بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد. سليني متومي اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مزي وانغو إمام ومسكيتي ما شيخي ما إمامو شيخ سلمان كيونغوزي ومسكيتي وهابا وفواسي وأهل البيت شيعة إثنى عشرية نواتو تزانغو وتم ليوكو هابا كنا ماما كنا بابا دوغي زانغو ناسيسي تبتوكا أروشا katika kitengo cha Khatimul Anbiya Institution, jumuiya ya Koja Shia Ithna Ashariya Madhhab. Pia kuna ushirikiano wa World Federation ambayo kiongozi wao yupo na sisi. Huyu ni ndugu yangu, mamake na mamangu mimi ni ndugu. Kwa hiyo wote mlioko hapa, nataka kusema tena assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. كاسو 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 بيه انكالي كاسو الحمد لله Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaridhisha katika mwezi mtukufu kwa ajili ya nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ni takwa tu muhimu, ni tuwe na takwa. Na Mwenyezi Mungu anasema nini? Asawmu li wa ana adzibe. Hii funga ni yangu mimi, na mimi ndio nitakulipeni. Kwa hivyo Sheikh amezungumza mazuri kwamba watu wanasengenya, watu wanasema uongo, watu wanafanya mambo maasi, wanaangalia vitu ambavyo havifai. Lakini kashasema Mwenyezi Mungu nini? Asawmu li wa ana adzibe. Kwa hivyo wewe funga na ufanye unavyofanya. Kama umefanya hayo aliyosema Sheikh na mengineo, basi hakuna tena funga hiyo, kwa sababu anayetulipa ni nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana, tuangalie somo yetu iko vizuri. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Siendelee, ni ndefu sana na nikikaa hapa na itabidi watu wasifunge wasifuturu mpaka nimalize. Mko tayari? Hapana. Salamu mtume. Tena itapatikana na futari itapatikana, lakini kauli yangu hamtaipata tena. Haya watoto zangu, ndugu zangu. Haya. Mwenyezi Mungu amesema wa atasimu bihablillah jamia. Tushikamane na kamba yetu sisi. Tuwe Waislamu wa moja, tupendane, tushirikiane, tusaidiane. Leo dunia ilivyokuwa imechafuka, watu wanaambitizana majina maovu maovu, wanatupiana maneno mabaya mabaya. Nini sababu ya nini? Mimi nachokomeni ni sababu ni tumbo tu. Hakuna kitu kingine, msidanganyike. Lakini mnataka kujua pepo mtapata wapi? Nani ataniambia pepo napata wapi? Nani ataniambia pepo inapatikana wapi? Kwa kufunga? Kwa kusali? Pepo inapatikana wabilwalidaini ihsana. Watendee wema wazazi wako wawili, baba na mama. Hiyo ndio pepo, hakuna kitu kingine. Wewe fanya utakavyofanya, pepo yako iko kwa chini ya miguu ya mama yako na umlee baba yako. Kwa watoto zangu, nyinyi wajukuu zangu, wengine watoto zangu, hebu hao wote hawa ni watoto zangu. Mmeona rika zao hawa? Mmeona wote? Wote mimi na wananiita mjomba. Na mtoto wangu wa kuzaa pia naye yuko hapo. Yeye ni daktari. Kwa hiyo wote nyinyi ni kama watoto zangu. Mimi ninachotaka kusema kwamba tushikamane, tupendane. Msikiti huu na msikiti ule ni kitu hii moja. Tunafanya ibada kwa ajili ya nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nifunge mimi hapa. Nifunge hapa, niwache wazi. Anayekubali sala ni nani? Imamu? Eh? Ah, imamu anakubali bwana. Ni Mungu eh? Sasa mnagombana nini? Wewe funga, wewe usifunge, wewe fungua, wewe hata weka kichwani. Nani atakushitaki msikitini?
Sali wewe kwa ajili ya nani? Rabbul Alamin, muumba wa mbingu na ardhi. Kwa ndugu zangu tusibabaishane. Msihangaike, msitukanane, tuwe kitu kimoja. Mimi sisi Khatimul Anbiya na Kojeshia Isna Sharia wote tunatembea misikiti mingi sana. Kama mnakumbuka wiki iliyopita tumetembea misikiti 120. Na wiki iliyopita kabla tulipita tukatembea misikiti 30, tulichimba kisima, tukafungua kisima, tukatembelea misikiti 30. Kwa jumla 150 misikiti tumetembelea. Sawa Sheikh wangu Basiri? Sahihi kabisa. Kwa hivyo nini kinachotaka kutufanyia? Tuliwahi kuambia ninyi mweshia. Wazee wangu mlioko hapa, si nilikuja mwaka juzi hapa? Nilikwambia weshia? Hapana. Eh? Au nilimtukana sahaba wote bwana? Hapana. Kwa nini mtu mnatiana dosari? Wewe umenipenda mimi, karibu. Umempenda huyu, karibu. Umempenda huyu, karibu. Lakini tutengeneze nini? Umoja wetu. Leo tutaacha hii dunia. Wangapi wameshaondoka duniani? Leo mzee wetu. Kwanza nizungumze mzee wangu kwanza, baba yangu na mama yangu. Sasa hivi mama yangu ameondoka ni miaka 3 inakuja. Baba yangu miaka 7 inakuja. Na juzi tumemzika mzee wetu mheshimiwa mzee Mwinyi. Mzee Ali Hassan Mwinyi nimekwenda kumzika huko nimeona. Nimemshindikiza. Eh? Nani kwa nani? Ni rais. Hakuna mtu atakayebaki jamani. La yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kwa hivyo jamani, leo mimi nimesema nizungumze umoja ya kwamba tupendane, tushirikiane, tusali katika msikiti wa madhhabu ya sunna wal jamaa. Nie njoni mkasali masjid ya Ahlul Bait, wapelekeni watoto wasome, watoto wasome hapa, wasiache kusoma. Watoto wakiacha kusoma watakuwa wavuta bangi, walevi, watauza karanga barabarani, hawatakuwa na elimu. Kwa mimi ninachotaka kusema kwenu nyie wazee wangu kwamba hawa ndugu zenu mlioko wa Ahlul Bait, hebu wote tulioko wa Ahlul Bait nasema labbaik ya Mahdi, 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 labbaik ya Mahdi. Hakuna mtu tumemudhi hapa, tumekudhini jamani. Tumesema ewe Mahdi, njoo haraka. Dunia imechafuka, dhulma inaendelea, watoto wanauawa, kina mama wanauawa. Mnaona katika mtandaoni Palestine wanapoonewa, wanapodhulumiwa. Nani hawa wanaofanya? Dunia imechafuka, watu wanafanya nini? Wanalawitiana, watu wanataka ndoa za jinsia moja. Nani hawa wanaotaka? Ni hawa watu wa nje, watu wazungu, watu ambao wanatubabaisha. Mungu kaumba mwanamume na mwanamke. Kwa nini asimuumbe mwanamume peke yake? Au kwa nini asimuumbe mwanamke peke yake? Leo unakuja kuambiwa Juma amoe Musa. Mnakubali nye? Hapana. Ah, wachache wengine wanakubali kumbe. Mnakubali ndoa ya jinsia moja? Hapana. Kina dada, kina mama, mnakubali ndoa ya jinsia moja? Hapana. Kwa hivyo tupige vita na tunamwambia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kamata kamba yoyo, hatutokubali. Hato tukubali Waislamu na wasio kwa Islamu. Hakuna atakayekubali kwamba ndoa ya jinsia moja. Au watu kuvuta bangi, watu kulao kunywa dawa kulevya, watu kuvuta masigara, watu kunywa pombe, watu kufanya maasi. Hao watoto wanataka kusoma. Tunataka wawe wenye kurusha ndege, wawe walimu, wawe mashehe, wawe watu wazuri, watu wema. Leo sisi tukishughulika na mambo ya bangi na mambo ya sigara, mimi nasikitika sana. Samahani, mimi nimetembea sana na nimetembea warangini sana. Misikiti hakuna atakayenidanganya, hatakayenitanganya kondoa wapi? Bolisa mneni hapa hii, Masange wapi? Yote napajua. Nina kwenda pale naona watu inapigwa katikamati sala, imamu amekaa. Allahu Akbar. Wako watu pale wanacheza. Naitaje ile? Bao. Waislamu. Sasa kama hatujapata lana itakuwa nini? Leo tumwaahidi Mwenyezi Mungu chini ya mbingu kwamba ikipigwa maadhini wote tunaingia msikitini. Semeni Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wote kwa pamoja Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kwa hivyo wote tutaingia msikitini itapokuwa inasomwa nini? Muadhini. Imamu sio anakuwa peke yake anasalisha au mstari mmoja. Mwezi wa Ramadhani ndio watu wanajazana. Haitakiwi. Inatakiwa sala tano zisaliwe msikitini. Watu tumeacha msikiti. Watu tumeacha Qur'ani. Mimi naona katika mwezi wa Ramadhani tu watu wanakuwa Shehe, no, no, no.
mwezi mtukufu umekuja naweza kupata msahafu. Kwani mwezi wa kawaida ilikuwa hakuna kusoma msahafu? Tusome msahafu kila siku. At least aya 10 tusome ili tuweze kupata pepo kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Si wote tunataka na peponi? Ndio. Wote tunataka na peponi? Ndio. Kwa hivyo hii dunia kupita. Wadogo watakwenda, wakubwa watakwenda, mwenye mimi 60 nitakwenda, mwenye kufika 80 atakwenda, mwenye atafika 100 atakwenda, mdogo atakwenda. Kwetu tufanye nini? Tumuombe Mungu. Tukae kwa pamoja, tushirikiane, tupendane. Msisikilize maneno ya watu. Watu watatia chokochoko nyingi sana. Mimi nimeona mengi sana ndugu zangu. Miaka 45 niko Arusha na nimetembea. Miaka 25 tunatembelea misikiti na wajua watu wote. Na sijawahi kugombana na mtu hata mmoja. Mashekhe wa Kiwahabi ni rafiki zangu, mashekhe wa Sunni wal Jamaa ni rafiki zangu. Nawaambia nini? Tumkamate kamba ya Mwenyezi Mungu. Mengine tuache mfukoni mwetu, msiatoe yale machafu yenu. Kaini nayo nyewe wenyewe. Mimi nitakana yangu wangu mimi. Mimi nitasali ninavyotaka. Taamini ninavyotaka. Huwezi kunilazimisha mimi nikuamini wewe. Mimi nikuamini huyu ndio sasa mimi kiongozi wangu kuanzia sasa hivi. Inategemea kama nimemwamini ndio nitasali nyuma yake, nitakuwa kiongozi, atakuwa kiongozi wangu. Ile imani inatakiwa. Kwa imani tukamate kwa Mwenyezi Mungu. Tumkumbuke kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alikuwa na wajukuu, alikuwa hawana? Alikuwa na. Alikuwa wajukuu wako, wajukuu wake, nani anajua jina zake? Hebu mtoto mmoja nitajie majina ya wajukuu wa Mtume. Wajukuu wa Mtume hamjui? Hasan na Husain. Hasan wal Husain, sayyidai shababi ahli janna, ambao ni wajukuu wa Mtume. Mtume alikuwa anawalea kama malaika. Akiswali wanakuja wanapanda chini ya mgongoni mwake, hakuna mtu anemsumbua. Wanamwacha mpaka anamaliza sala. Nini mapenzi? Sasa mimi leo huyu ni mjukuu wangu. Nampenda. Halafu wewe useme mimi ndio unanipenda, huyu humpendi. Inafaa hiyo? Inafaa. Familia ni kitu kimoja. Ahlul Kisam najua. Kwa hivyo wapendeni wajukuu, wapendeni ahle baiti, wapendeni watu waliokamata kamba ya Mwenyezi Mungu, masahaba wote waliokuwa wameshika kamba ya Mungu, pia tuwapende na tukue tunafanya kazi mema. Ndugu zangu, ya kuzungumza ni mengi na kuyasema ni mengi, lakini ya kukemea ni haya ninayosema sasa tena. Nasema ndugu zangu, wazee wangu, watoto zangu, tunakemea mambo maovu, hususan mambo ya kulawiti, mambo ya kuwana ndoa jinsia moja, mambo ya kunywa pombe, bangi, mirungi. Tuache watoto wetu tuwasomeshe, tuache kushulika na masimu. Tumekaa na simu tu. Hata hapa sasa pengine wako angalia pigini. Tanda ziona zingine. Kwa hiyo tuache tushulike na dunia iliyokuwa ya kheri. Simu ni nzuri. Ni nzuri sana, imetusaidia. Kila nipo mahala nampigia shekhe, ananipigia. Shekhe mwingine ananipigia. Shekhe mwingine, mko wapi? Mmefika wapi salama? Hiyo ni muhimu. Lakini watu tumeshulika na mambo. Tukisema tupeni simu zenu tuziangalie, mtanipa? Subutu. Saliani Mtume. Saliani Mtume. Basi kwa siku hii ya leo tumekuja kwa ajili ya kufuturisheni na kufuturu sisi, kwa ajili ya marehemu wenu, marehemu wetu wote, Mungu awalaze mahala pema. Kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama Mtume alivyotuambia, tukifuturishana Mwenyezi Mungu anatutengenezea umoja wetu, anatutengeneza amani yetu, anatutengenezea mapenzi yetu. Kwa hivyo tuwe watu wema, tuwe watu wazuri, tupendane, tusitukanane, tushirikiane vizuri. Hii mwili ni kama mtu anaumwa kidole, basi mwili mzima inaumwa. Kwa hivyo lazima aone kwamba mimi ndugu yangu Muislamu ana tatizo, nimsaidie. Leo watoto wadogo kama hao wanauliwa kule. Hauleo sasa hivi ukiangalia kwenye mtandao wanafuturu nini? Wanafuturu maji na ndimu, wanakamua, wanafuturu. Hawana chakula. Sisi tushukuru Mungu tumekaa hapa vizuri, na tumuombe Mungu zaidi kwamba tuendelee na amani yetu. Hii amani kituondokea,
tutapotea sana. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu, tuwaombe wale ambao wanaopata matatizo duniani, Waislamu na wasio Waislamu, tuwaombe wakae na amani, wakae na upendo, wakae kwa kushirikiana, waache vita, watafuta amani na sisi hapa ili tuweze kuendelea na amani yetu inshallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tuzillu biha an-nifaq wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وعلي وغيبة ولينا وغيبة إمامنا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا. فصل على محمد وآل محمد وعنا على ذلك بفتح منك تعجل وبزر تكشف ونصر تعز وسلطان حق تظهر. اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وإرفان الحرمة وأكرمنا بالهدى والاستقامة وصدد ألسنتنا بالصواب والحكمة واملأ قلوبنا بالعلم والمعرفة وطهر بطوننا من الحرام والشبهة واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة واقزز أبصارنا عن الفجور والخيانة واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة وعلى موتاهم بالرعفة والرحمة وعلى مشايخنا بالوقار والسكينة وعلى الشباب بالإنابة والتوبة وعلى الشباب بالإنابة والتوبة وعلى النساء بالحياء والعفة وعلى النساء بالحياء والعفة وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة وعلى موتاهم بالرعفة والرحمة وعلى مشايخنا بالوقار والسكينة وعلى الشباب بالإنابة والتوبة وعلى النساء بالحياء والعفة وعلى الأغنياء بالتواضع والسعة وعلى الفقراء بالصبر والقناعة وعلى الغزاة بالنصر والغلبة وعلى الأسراء بالخلاص والراحة وعلى الأمراء بالعدل والشفقة وعلى الرعية بالإنصاف وحسن الصيرة. وبارك اللهم للحجاج والزوار في الزاد والنفقة وأقض ما أوجبت عليهم من الحج والعمرة بجودك وفضلك يا أرحم الراحمين. إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات رحم الله من قرع سورة المباركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة